Ni dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. JKT Tanzania wakiwa ugenini dhidi ya Young Africans, moja ya mchezo ambao tunakwenda kushuhudia katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, ikiwa ni wakati ambao tulitazama timu hizi mbili wakikutana. Yanga akafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Hiyo ilikuwa ni mechi ya mwisho ambayo Yanga walikutana dhidi ya JKT katika msimu 2025-2026. Sasa tunaelekea 2026-2027. Yanga wako katika dimba lao la nyumbani, dimba la KMC Complex, majira ya saa 12 jioni. Ndio wakati ambao tunashuhudia mchezo ukiwa unarindima. Ikumbukwe JKT Tanzania mechi yao ya mwisho wameroka kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa wanakutana na Yanga ambao wao mechi yao ya mwisho wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya miamba ya Coastal Union. Ni Yanga ambayo haijapata clean sheet katika michezo yake yote miwili. Mchezo wa kwanza waliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo, then mechi ya pili wakafanikiwa kupata ushindi wa mabao 4 dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Leo tena wanahitaji ushindi, lakini pia wanahitaji clean sheet yao ya kwanza katika msimu wa 2026-2027. Tayari timu zote mbili vikosa ambavyo vinashuka mzigoni vipo wazi, na nitakwenda kukubirisha katika sehemu ya wachezaji 11 upande wa Yanga, lakini pia tutakwenda kutazama wachezaji 11 ambao pia wamepata nafasi ya kwanza upande wa kikosi cha JKT, huku pia tukitazama upande wa substitute, yani wachezaji wa akiba, kipa ambacho coach wa Yanga Brilliant Mankoba anakwenda kufanya, wakati ambao Ahmad Ali coach wa JKT pia naye vijana wake wanakwenda kufanya nini. Tuanze kutazama kikosi cha Yanga, nyota 11 ambao wamepata nafasi ya kwanza katika mchezo huu. Kikosi cha Yanga kina golikipa Djigui Diarra ambaye kaanza tena akitafuta clean sheet yake ya kwanza, wakati ambao Bakari Nondo Mwamnyeto yeye pamoja na Ibra Baka wanacheza kama mabeki wawili wakati. Then fullback right, yani beki namba 2 tunayao Atoura Kwasi, wakati fullback left tupo na Shadra Kaisa Kaboka Mede. Upande wa namba 6 tupo na mwamba wa juu kabisa Muite Duke Abuya, ndiye anacheza kama namba 6, wakati ambao Hussein Zakuani anacheza kama nambari 7. 8 yupo Albert Kangwanda, yeye ndiye kasimama kama namba 8, yani box to box midfielder, wakati Peter Sharurire akisimama kama namba 9, moja ya washambuliaji hatari zaidi ambao Yanga amefanikiwa kuwapata katika msimu. Nambari 10 yupo Mudathiri Yahya Abbas akicheza kama namba 10 katika safu ya ushambuliaji, wakati ambao Maxim pia Nzengeri jezi nambari 7 mtakatifu wa DR Congo akimalizia kikosi cha nyota 11 akiwa ametimba uzi wake nambari 7. So hao ndio nyota 11 ambao wamepata nafasi ya kwanza upande wa Yanga. Yani substitute ambao tunakwenda kwa tazama upande huo, yupo Fred Ngoma jezi nambari 8, Abdunasir Mohamed pia naye yupo bench, Mohamed Hussein Zimbo Junior yuko bench, Hussein Masaranga huyu ni goalkeeper pia kaanzia bench, tupo Salum Abubakar Shuaboy naye kaanzia bench, wakati ambao Emmanuel Edmond John naye yuko bench. Chekina Ture nambari 9 mwamba wa juu kabisa pia naye kaanzia bench. Eric Mwijage former Kagera Sugar player yuko bench, lakini mwamba pia Juma Isa naye yuko bench, pamoja na Omari Kamara naye akiwa ni moja ya nyota ambao wameanzia bench. So hao ndio nyota ambao watakwenda kuhusika katika mchezo upande wa Yanga chini ya kocha wao Brilliant Makoba. Tuzame upande wa JKT Tanzania, wao nyota wao 11 ni akina nane ambao wamepata nafasi ya kwanza, na kipi ambacho pia wanakwenda kutengeneza katika mchezo huu baada ya mechi ya mwisho kuruhusu kufungwa mabao 3-0. Je, mchezo huu itakuwaje? Basi kikosi hichi kinakwenda kutupatia majibu. Starting 11, yani wachezaji 11 upande wa JKT, kuna Ramadhani Charamanda, huyu ni goalkeeper, wakati ambao Hassan Wahabi anasimama kama beki wakati akicheza pamoja na Mohamed Bakari. Then tatu anaonekana Karim Mfaume
4, wakati pia 4 ni upande wa beki mwingine ambaye anacheza upande wa kushoto ni Laurian Makame. 6 ni Geoffrey Julius Ruzendaze, wakati nambari 7 yuko Pasco Musa, moja wa wachezaji bora kabisa. Ari Msengi, mchezaji wa zamani wa Stellenbosch akicheza kama nambari 8. Then 9 tupo na Charles Masaba akicheza kama namba 9 force 9, wakati Paul Peter Kasunda akicheza kama nambari 10 na 11 akimalizia Abdalla Masudi. So hao ni 11 ambao wamepata nafasi ya kuanzishwa upande wa JKT Tanzania. Tukitazama wachezaji wa akiba, tuna Hassan Kaparata, Ismail Muhesa, Valentino Mashaka, Edward Songo, Sospita Bajana, yupo Magata Charles, yupo Katibu Kombo, yupo Omar Gonzo, yupo Saidi Mkopi pamoja na Mohamed Hassan. Hao ndio nyota ambao tunakwenda kuwatazama katika